Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Bana, hii ni Gen X Online TV. Buheri wa afya kabisa, najua na uko hapo kufuatilia kila story, kila habari ambayo hapa itakuwa ina make headline. Yote kwa yote, sisi tuna kukumbusha tu kama uwekua hauje subscribe kwenye YouTube channel yetu, basi subscribe. Bonyeza alama ya kengele kuwa kwanza kupata habari, details na matukio mengi ambayo yana husu masuala ya kimichezo kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Story kubwa ni juu ya mchezo wa Yanga dhidi ya timu ya Namungo, mchezo ambao Yanga wameweza kutoka na aggregate ya goli 2-0 ambazo goli hizi zimefungwa na wachezaji mahiri kabisa wa club ya Yanga. Wengi walikuwa na mengi ya kushuhudia, lakini walikuwa na mengi pia ya kutamani kuzungumza. Timu kubwa hii ambayo imefanya makubwa zaidi na kupata unbeaten kutokufungwa zaidi ya michezo 49, ambapo wameweza kutengeneza historia ya kipekee kabisa katika nchi ya Tanzania. Wengi mchezo huu leo walikuwa kifikiria pia utakuwa labda umekaa kwa upande mbaya kwa club ya Yanga, lakini umekuwa mchezo ambao kwa club ya Yanga umewafanya kuwa top zaidi na kutoka na matokeo ambayo ni mazuri kwa upande wao, matokeo ambayo yamewapa nguvu kuelekea katika mchezo ambao unafuata. Mchezo ambao goli ya kwanza liliweza kufungwa na mchezaji ambaye anafahamika kama Bangala, moja ya mchezaji mzuri sana wa club ya Yanga, na goli la pili kifungwa mchezaji maarufu kabisa, wanapenda kumuita jina la mwendo kasi, mchezaji ambaye akikimbia anakimbia kweli. Na nafahamu pia unajua kiwango cha mchezaji huyu, lakini pia vile vile na goli zuri ambalo leo ameweza kuipatia klabu yake ya Yanga. Lakini pia vile vile imekuwa kwa upande mbaya zaidi kwa klabu ya Namungo, kwa sababu wakina kichuya leo hawajakuwa katika performance nzuri zaidi ya kuweza kuitengenezea magoli au kuitengenezea goli timu yao ya Namungo. Mchezo ambao umekuwa ni alama mbaya kwa klabu ya Namungo, kwa sababu wameweza kutoa alama 3 muhimu kwa klabu ya Yanga. Na paka sasa hivi Yanga watakuwa wamemaliza kipolo chao na kuwa kileleni kwa kuwazidi wenzao pointi 4 paka sasa hivi, kwa sababu walikuwa iko kileleni kwa pointi 1, sasa hivi atakuwa kileleni kwa pointi 4. Ni moja kati ya mchezo ambao umetengeneza historia nyingine Yanga kuelekea katika kinyang'anyiro cha kutaka kuchukua taji hili la NBC kwa mwaka huu hapa wa 2022 kuelekea 2023. Najua nawe utakuwa na mengi ambayo utatamani kushare na sisi kupitia hapa hapa ndani ya channel yetu ya Gen X Online TV. Ni kipi ambacho umekiona katika mchezo huu ndani ya dakika 90 kwa uwezo wako wa kutafakari mchezo? Umeona kwamba Yanga ni wapi ambapo wa kuongeza uwezo zaidi ili mradi waendelee kupata matokeo, na upande gani kwa Namungo waliweza kupoteza zaidi ili mradi kwa mchezo mwingine waweze kujirekebisha na kuweza kupata matokeo ambayo ni mazuri, lakini pia vile vile kuweza kuwafanya kukaa katika ile standard nzuri au kukaa katika kile kiwango bora ambacho watu wamezoea club ya Namungo. Kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV, sisi ni sehemu pendwa zaidi kukupa details, kukupa habari, kukupa matokeo, lakini pia vile vile kupata kufahamu kwa ukubwa zaidi kile ambacho kinakuwa kinaendelea tu kuhusu masuala ya kisoka, kuhusu masuala ya kisoka na masuala kadha wa kadha kuhusu tu vile ambavyo mambo yanaenda. Tukumbushane katika michezo ambao ulipita, ambapo klabu ya Yanga waliweza kupata goli 1 katika uwanja wa Mkapa. Mchezo ule kulikuwa na wachezaji ambao mahiri kama wakina Mayele hawakuepo uwanjani, lakini katika mchezo huu tumejionea kina Mayele wa kwanza na kuonesha kwamba bwana tumekuja kutafuta alama 3. Unahisi klabu ya Yanga wakikosa wachezaji mahiri kama
Mayele na wachezaji wengine ambao wanaenda kukikamilisha kikosi hicho, kuna mapungufu ambayo unayaona kama shabiki, lakini vile vile kama mdau wa soka unaweza kutuma comment zako kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel yetu, na ukatutengenezea nafasi nzuri zaidi kufahamu kile ambacho watu wengine labda inaweza kawa ngumu kwao kufahamu na kujua kile ambacho kinakuwa kinaendelea. Hapa sisi tupo kwa ajili ya kukupa wewe kile ambacho unahitaji kufahamu kuhusu masuala ya kisoka. Tunakumbushana tu upate kufahamu mchezo huu ambao ulikuwa ukichezwa ni kati ya Yanga dhidi ya club ya Namungo, mchezo ambao umeweza kutengeneza historia nzuri kabisa kwa club ya Yanga, ambapo umeweza kujipatia ushindi mzuri kabisa. Na wengine sasa tupo kwa ajili ya kutaka kujua Yanga wataendeleza makali kama mwaka 2021 2022, au kwa hii 2022 kuelekea 2023 kutakuwa na zile comeback, lakini pia vile vile kuna michezo mingine itakuwa sio tena ya unbeaten. Mimi nakukumbusha tena na tena, kama hauja subscribe kwenye YouTube channel yetu, basi subscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi uwe kwanza kupata habari, upate details na matukio mengi ambayo yanahusu masuala ya kisoka, na uweze kufahamu kinagaubaga ni kipi ama ni lipi ambalo linakuwa linaendelea kuhusu tu masuala ya kisoka. Na itakuwa ni vyema zaidi kwako kuwa na sisi kwa kukupa habari nyingi, details nyingi na matukio mengi ambayo yanahusu masuala ya kisoka. Tukumbushane tu kwa kufahamu klabu ya Yanga sasa hivi inashika nafasi ya kwanza kwa kukaa kileleni, chini yake akiwa amempita pointi 4 ambaye anamuongoza. Yote kwa yote, tuwe pamoja, tuendelee kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, tuendelee kutuma kile ambacho kinaitwa comment njema kwa maslahi ya maslahi ya TV zetu za kibongo na kila kitu ambacho tunakuwa tunakipromo na kukuambia ni wapi ama ni kipi ambacho tukifanye tuendeleze kujua na kufahamu matokeo kadha wa kadha kuhusu tu masuala ya kisoka. Utakuwa mwenye kutisha zaidi. Huu mchezo unaenda kutengeneza historia nyingine, natumai kwa upande wangu itakuwa hivyo, lakini pia hata wewe pia kama shabiki utakuwa na msemo wako, utakuwa na maoni yako, utakuwa na maono yako. Je, unahisi klabu ya Yanga itakuwa ni bora zaidi, au unahisi klabu ya Yanga kuna sehemu wanahitaji kurekebisha ili mradi kwenda katika ubora ambao watu wengine wanatamani kuona? Sina cha ziada, mimi nakukumbusha subscribe kwenye YouTube channel yetu. Mimi naitwa Chiwaga, langu jina ndio hilo. Kenda kwenye Instagram yangu pale, andika tu Chiwaga, utanipata kwa haraka. Lakini pia vile vile TikTok pale nafahamika hivyo hivyo kama CWGTZ. Lakini pia vile vile ukienda kwenye Facebook yangu natambulika kama CWGTZ. Tukomitisha tena kwa urahisi zaidi, hii ni sehemu special zaidi kwa mimi kukupa kile ambacho wewe unahitaji kukifahamu kuhusu masuala ya kisoka. Na kukumbusha tena na tena, usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili mradi kuwa kwanza kupata habari, kupata details na kupata matukio kadha wa kadha kuhusu masuala ya kisoka.